Hakuna mwanadamu ambaye ameumbwa kwa bahati mbaya chini ya mbingu, bali kila mwanadamu ameumbwa kwa kusudi maalum, yaani kusudi la kiroho na kusudi la kimwili. Licha ya hayo yote, kila mtu anatamani kufanikiwa katika maisha. Kuna siri kubwa ya mafanikio, na siri kubwa hiyo ya mafanikio ni nguvu ya kujituma. Nguvu ya kujituma, kujishughulisha. Ni kweli kila mtu anafanya kazi au anajishughulisha, lakini mafanikio, hiyo ni siri. Katika maisha ya watu huota ndoto kubwa, lakini sio wote wanaofanikiwa kuzitimiza. Tofauti kubwa kati ya waliofanikiwa na walioshindwa mara nyingi si akili, vipaji au bahati, bali ni uwezo wa kujituma na kutokata tamaa. Kujituma ni uwezo wa kuendelea kufanya kazi kwa bidii hata pale ambapo matokeo hayaonekani. Ni nguvu iliyomfanya mwanafunzi asome kwa juhudi, mfanyabiashara aendelee kupambana licha ya changamoto, na mfanyakazi afanye kazi kwa uaminifu kila siku, na mkulima azidi kulima kila siku bila kukata tamaa. Bila kujituma, hata vipaji vikubwa vinaweza kupoteza thamani yake. Changamoto ni sehemu ya maisha. Wakati mwingine mambo hayaendi kama tulivyopanga, lakini watu wenye ndoto hawakimbii matatizo, badala yake wanatumia kama fursa za kujifunza na kuboresha uwezo wao. Kila kushindwa huwa somo, na kila somo huwasogeza hatua moja mbele zaidi kuelekea mafanikio. Aidha, kujituma hujenga nidhamu. Nidhamu humsaidia mtu kupanga muda wake vizuri, kutimiza majukumu yake na kuzingatia malengo yake bila kupotezwa na vishawishi vya muda mfupi. Mtu mwenye nidhamu huwa na nafasi kubwa ya kufanikiwa katika elimu, kazi na maisha kwa ujumla. Kwa hiyo, ukitaka kufanikisha malengo yako, anza kwa kujenga tabia ya kujituma. Usiogope changamoto wala kushindwa. Endelea kufanya kazi kwa bidii. Amini uwezo wako, na kumbuka kuwa mafanikio makubwa huanza na hatua ndogo, na hatua ndogo zinachukuliwa kila siku. Kila mtu hapa duniani ana ndoto kubwa, lakini utofauti unatokea kwenye kuzitimiliza hizo ndoto. Sio kila mwenye ndoto anafanikiwa kuitimiza ndoto yake, bali mwenye bidii na kujituma ndiye anayefanikiwa kuitimiza ndoto yake.